Sehemu ya pili tunaendelea. Tumbie wasikiliza simulizi hii ukiwa wapi. Subscribe, like, share na comment. Upepo ulivuma taratibu. Guu, guu, guu. Kinu cha kale kiliendelea kusaga polepole kama moyo unaopiga ndani ya giza. Jabiru alisimama mbele yake kwa sekunde chache, akipumua kwa nguvu. Maneno ya Shamim bado yalikuwa masikioni mwake. Ndani ya nyumba ya bibi yako kuna sanduku. Akatikisa kichwa kana kwamba anaondoa usingizi. Sina muda, akajinong'oneza. Akaanza kukimbia kurudi nyumbani, mbio za hofu. Barabara ile ile aliyopita mwanzo sasa ilionekana tofauti. Miti ilikuwa imeinama zaidi na kivuli chake kilionekana kama watu waliopiga magoti. Jabiru alipokimbia alisikia sauti nyuma yake. Tap, tap, tap. Sasa hazikuwa hatua za kawaida, zilikuwa nyingi, kana kwamba watu wengi walikuwa wanamfuata kimya kimya. Hirizi inisaidie, alinong'ona. Hirizi shingoni mwake ikaanza kuwa ya moto kidogo, ndipo sauti za kunong'ona zikaanza. Rudi, usifungue, laana haiwezi kufichwa. Jabiru hakujibu. Aliongeza kasi mpaka akaiona nyumba ya bibi yake mbele, nyumba ya siri. Mlango ulikuwa wazi kidogo. Alipoingia ndani, hewa ilikuwa nzito kana kwamba nyumba ilikuwa inapumua. Bibi hakuna jibu. Mshumaa mmoja ulikuwa bado unawaka mezani. Vivuli vilikuwa vinacheza ukutani kama watu wanaosikiliza. Jabiru alikumbuka maneno ya Shamim, sanduku. Akaanza kutafuta. Chini ya kitanda hakuna. Kwenye kabati hakuna. Karibu na picha za mababu bado hakuna. Ndipo akasikia sauti ndogo kutoka sakafuni. Ktok, ktok. Akapiga magoti. Aliona ubao mmoja ulikuwa tofauti na mingine. Akaunyanyua polepole. Ndani yake kulikuwa na sanduku la mbwa lililochoka, limefungwa kwa kamba ya zamani. Moyo wa Jabiru ukapiga kwa nguvu. Ndilo hili. Akalivuta juu. Sanduku lafunguliwa. Mikono yake ilitetemeka alipokuwa anafungua kamba. Sanduku likafunguka taratibu. Ndani yake kulikuwa na vitu vitatu: kitambaa chenye madoa ya damu ya zamani, shanga za mwanamke na karatasi ya njano iliyochanika. Jabiru akaichukua karatasi. Ilikuwa ni barua ya zamani. Akaanza kusoma kwa sauti ya chini. Tunakiri leo mbele ya wazee wa mawingu, Shamim hakuwa mchawi. Tulimwonea kwa wivu na hofu. Tulimfunga juu ya kinu ili tusifichuke. Damu yake ikimwagika, tumeificha siri hii kwa ukoo wetu. Macho ya Jabiru yakapanuka. Mababu wangu, akaendelea kusoma. Laana itamfuata yeyote wa damu yetu mpaka ukweli utakaposemwa mbele ya kinu. Moyo wake ukadunda kama ngoma. Hii ndiyo damu ya ukweli. Ghafla mshumaa ukazimika. Giza likatawala. Ndipo sauti ikasikika nyuma yake. Umeiona sasa? Baridi ikampanda mgongoni. Shamim ndani ya nyumba. Jabiru akageuka taratibu. Ndani ya giza aliona mwanga mwekundu hafifu. Macho ya Shamim. Alikuwa amesimama karibu na mlango, miguu yake ikiwa hewani, nywele zake zikielea kama moshi. Ukweli wako uko mikononi mwako. Shamim akasema kwa sauti tulivu lakini nzito. Nilikuwa sina hatia, lakini walinifanya sadaka ya uongo. Jabiru akameza late. Na bibi yangu? Shamim akainamisha kichwa kidogo. Bado anapumua, lakini kinu kinamkumbuka. Ndipo sakafu ikaanza kutetemeka kidogo. Guu, guu, guu. Sauti ya kinu ikasikika hata ndani ya nyumba. Shamim akasogea karibu na Jabiru. Baridi ikazidi. Chukua sanduku, nenda nacho mbele ya kinu kabla ya alfajiri. Ukichelewa, ukoo wako utaendelea kulia. Jabiru akashika sanduku kwa nguvu. Nitafanya. Shamim akatabasamu kwa huzuni. Safari ya mwisho inaanza sasa. Kisha akatoweka kama moshi. Mshumaa ukawaka tena ghafla. Jabiru akabaki peke yake akipumua kwa nguvu. Sanduku mikononi mwake. Alijua ukweli umepatikana, lakini bado haujawekwa huru. Kinu cha kale kinangojea hukumu yake. Upepo ulipiga dirisha kwa nguvu. Kraa! Jabiru alisimama katikati ya chumba akilishika sanduku la siri kwa mikono iliyotetemeka. Moyo wake ulikuwa unapiga kama ngoma ya vita. Nje, sauti ya kinu ilikuwa bado inaita. Guu! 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 Alimeza mate. Ni sasa au kamwe.
Akalifunga sanduku vizuri, akalitundika kifuani kwa kamba ya zamani, kisha akafungua mlango na kutoka nje. Mbio za mwisho. Usiku ulikuwa umebaki na muda mchache kabla ya alfajiri. Mawingu yalikuwa yanakimbia angani kana kwamba nayo yanaogopa kinachokuja. Jabiru alianza kukimbia kuelekea uwanja wa Kinu. Lakini safari hii kijiji hakikuwa kimya. Alianza kusikia sauti pande zote. Rudi! Ukweli unauma! Usivunje tulichofisha! Vivuli vilianza kujitokeza pembeni ya njia. Si watu kamili, ni maumbo ya hewa yaliyokuwa yakimfuata taratibu. Hirizi shingoni mwake ikang'aa kwa mwanga hafifu. Jabiru akasema kwa sauti ya ndani, siogopi tena. Akaongeza kasi. Njia inageuka. Alipokaribia kisima cha zamani, ardhi ikaanza kubadilika. Njia aliyojua ilionekana kama inajikunja. Ghafla alijikuta anarudi sehemu ile ile. Kinu kiko wapi? Alizunguka, lakini kila upande ulikuwa sawa. Ndipo sauti ya Shamim ikasikika juu ya upepo. Kinu hakifikiki kwa miguu pekee, kinataka moyo. Jabiru akafumba macho. Akakumbuka uso wa bibi yake, sauti yake ya upole na sababu iliyomrudisha kijijini. Naenda kwa ajili yake. Alipofungua macho, njia ikajifungua mbele yake. Na mbali kidogo, sauti ile ikawa wazi zaidi. Guu! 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 Hukumu ya usiku. Hatimaye Jabiru alifika uwanjani. Kinu cha kale kilikuwa pale kikizunguka polepole, kikiwa kimefunikwa na ukungu mzito. Mwezi ulianza kuchomoza kidogo upande wa mashariki. Jabiru akasogea mbele. Kinu, nimeleta ukweli. Ghafla upepo mkali ukavuma. Ukungu ukazunguka Kinu kama duara. Ndipo Shamim akaonekana katikati ya hewa. Nywele zake zilikuwa zinapeperua, macho yake yakiwa hayawaki sana kama mwanzo, yalikuwa yamejaa huzuni zaidi kuliko hasira. Fungua, Shamim akasema. Jabiru akapiga magoti mbele ya Kinu. Akalitoa sanduku. Akalifungua. Vitu vile vile vikaonekana tena. Kitambaya, shanga na barua. Jabiru akachukua ile karatasi. Kwa sauti inayosikika, akaanza kusoma. Shamim hakuwa mchawi. Tulimuonea kwa wivu na hofu. Tulimfunga juu ya Kinu bila haki. Damu yake ilimwagika kwa uongo. Kadri alivyokuwa akisoma, sauti ya Kinu ilianza kubadilika. Badala ya guu, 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 ikawa nzito na polepole zaidi. Upepo ukatulia kidogo. Jabiru akaendelea. Leo tunakiri mbele ya Kinu na mbele ya roho yake. Ukweli huu urudi kwake. Alimaliza. Ukimya ukaanguka. Sekunde 1, 2, 3. Ndipo ardhi ikatetemeka taratibu. Shamim akaachiliwa. Shamim akashuka karibu na Kinu. Uso wake ulianza kubadilika. Macho yake hayakuwa tena mekundu sana, yalikuwa ya machozi kuliko hasira. Hatimaye nimesikika, alisema kwa sauti ya chini. Kinu kikaanza kutoa mwanga hafifu wa ajabu. Nywele zilikuwa ndani yake zikapotea taratibu kama moshi. Shamim akageuka kumtazama Jabiru. Wewe si kama wao. Jabiru akanyanyua kichwa. Nataka bibi yangu aishi. Shamim akatikisa kichwa polepole. Laana imevunjika, lakini kumbukumbu haitopotea. Akaangalia Kinu kwa mara ya mwisho. Mwili wake ukaanza kuwa mwanga. Waambie watu wa mawingu ukweli, la sivyo Kinu kitapata sauti tena.
Ndipo Shamim akaanza kupaa juu, kugeuka kuwa moshi mweupe uliopotea angani. Upepo ukasimama. Kinu kikasimama pia. Kuu! Ukimya. Mwanga wa alfajiri. Mwanga wa kwanza wa asubuhi ukaonekana mbali. Ndege mmoja akapita juu ya miti. Jabiru akasimama polepole. Akatizama Kinu. Hakikuwa tena cha kutisha kama mwanzo. Kilionekana kama chombo cha zamani kilichochoka. Lakini moyoni alijua. Hiki kilikuwa kimetunza siri ya damu kwa miaka mingi. Jabiru akageuka kurudi nyumbani kwa bibi yake. Kwa mara ya kwanza Sanso amefika Mawingu, alihisi pumzi ya kawaida. Lakini bado swali moja lilikuwa linamgoja. Je, bibi yake bado yuko hai? Mwanga wa alfajiri ulianza kuingia polepole juu ya kijiji cha Mawingu. Ukungu mzito ulipungua kama pumzi ya mwisho ya usiku. Jabiru alitembea kwa haraka kurudi nyumbani, moyo wake ukiwa bado unapiga kwa wasiwasi. Nyuma yake, Kinu kilikuwa kimenyamaza. Hakukuwa tena na gu gu gu. Ilikuwa kimya, lakini kimya hicho kilikuwa kizito kuliko sauti. Nyumba ya bibi. Jabiru alipofika, mlango ulikuwa wazi zaidi kuliko alivyouacha. Krii! Aliusukuma taratibu. Bibi! Ndani kulikuwa na mwanga wa asubuhi unaoingia dirishani. Vumbi lilikuwa linacheza hewani. Jabiru akaingia chumbani kwa bibi yake. Ndipo akamuona. Bibi yake amelala kitandani, kifua chake kikisogea taratibu. Alikuwa bado anapumua. Bibi! Jabiru akapiga magoti pembeni yake. Bibi yake akafungua macho polepole. Sauti ya Kinu imeacha? Akauliza kwa sauti dhaifu. Jabiru akashika mkono wake. Ndiyo bibi, ukweli umesemwa. Bibi akatabasamu kidogo, machozi yakimtoka. Nilijua siku moja damu ya Shamim itasikika. Jabiru akashtuka. Ulikuwa unajua? Bibi akavuta pumzi. Sanduku nililikabidhi ili mtu wa ukoo wenu aje aseme ukweli, si kuendelea kuuficha. Maneno yale yakamfanya Jabiru aelewe kuwa safari yake haikuwa bahati mbaya. Mawingu yanaamka. Baada ya muda, jua lilipanda zaidi. Watu wachache wa kijiji cha Mawingu walianza kutoka nje. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, hawakusikia sauti ya Kinu usiku. Mzee Kasimu alifika nyumbani kwa Jabiru. Uso wake ulikuwa wa mshangao. Kimya kimeingia Mawingu, akasema. Jabiru akamsimulia yote: sanduku, barua, Shamim na hukumu ya Kinu. Mzee Kasimu akatikisa kichwa polepole. Umefanya ambacho wazee wetu waliogopa kufanya, kusema ukweli. Kinu cha mara ya mwisho. Baadaye siku hile, Jabiru, Kasimu na watu wa kijiji walienda uwanjani. Kinu cha kale kilisimama pale kimya, kikiwa kama mzee aliyekata pumzi. Hakikuwa tena kinazunguka. Hakukuwa na upepo wa ajabu. Hakukuwa na sauti. Mzee Kasimu akasema, hatukipaswi kukitumia tena. Watu wakakubaliana. Walizunguka Kinu kwa heshima. Jabiru akaliangalia kwa macho ya mwisho. Ndani yake hakukuwa tena na nywele. Kulikuwa tu na vumbi. Kinu cha kale kilikuwa kimeacha kuwa roho na kubaki kuwa kuni. Amani ya Mawingu. Siku zilipita. Bibi yake ya Jabiru alianza kupata nguvu. Usiku ukawa wa kawaida tena. Mbwa walibweka, vyara waliimba. Upepo haukuleta tena sauti ya hofu. Lakini Jabiru alibaki Mawingu. Aliamua kukaa na kulinda ukweli wa kijiji. Siku moja jioni alipokuwa amekaa karibu na uwanja wa zamani wa Kinu, upepo mdogo ulipita. Akasikia sauti ya mbali, laini sana. Asante. Jabiru akainua macho. Hakukuwa na mtu, lakini alihisi amani moyoni. Hitimisho. Na tangu siku hiyo, Kinu cha kale hakikusaga tena. Laana ya Shamim ilipumzika. Kijiji cha Mawingu kilianza upya. Lakini wazee walifundisha watoto wao kitu kimoja:
Ukweli ukifichwa hugeuka hofu, lakini ukisemwa hugeuka nuru. Na hapo ndipo hadithi ya Kinu cha Kale ilipofika mwisho wake, au mwanzo wa hekaya nyingine. Mwisho wa Kinu cha Kale. Subscribe, like, share na kucomment kwa simulizi nyingine. Rayani Stories ndipo channel yako bomba ya stori nzuri. Asante kwa nifuatilia.